Yeah. Oh, karibuni kabisa kwenye channel yangu. Naitwa Ahadi Agustino. Nitakuwa na nyie kwenye mtiririko mzima wa video ambazo nitakuwa naziandaa kwa kipindi cha muda, na nitakuwa nazipost kwa series. Tategemea na ratiba, lakini nategemea kupost kila wiki. Kwa hiyo kama umeingia kwenye channel kwa mara ya kwanza, subscribe hapo chini, bonyeza kengele ili uweze kupata notification ya video ambazo nitakuwa nazipost kila siku. Yeah, ni yule yule Ahadi Agustino. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification. Kwa hiyo nitakuja na kitu kipya kidogo kwenye channel yangu, nitakuwa naelezea swala zima la namna ama kuelekeza namna ya kutengeneza pesa online. Ni watu wengi wamekuwa wakiniuliza sana kwenye YouTube, kwenye Instagram, comments nyingi sana napata na DMs, ili niweze kuelekeza watu namna ya kutengeneza pesa online kama jinsi ambavyo mimi nafanya naweza kuongeza kipato. Kwa hiyo nitaandaa video mbalimbali za maelekezo ambazo nitakuwa naelekeza forex pia na cryptocurrency, lakini itategemea tutaanza na kipi, ila vyote nitajaribu kuelekeza na kuviweka wazi ili watu waweze kuvielewa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kuelekezana, lakini kikubwa ni hakikisha unakuwa unafuatilia series zangu za masomo haya ambayo nitakuwa na post. Kwa hiyo ili uweze kuelewa hicho unachokiona hapo kwenye screen, na wewe siku moja uweze kukielewa kwamba ni kinamaanisha nini, kwa sababu teknolojia ina mambo mengi sana kwenye upande wetu wa sisi ambao tuna trade hizi sarafu za kimtandao. Tunaweza kuelekeza namna gani unaweza kupata fursa, na ninafanya video hizi kwa Kiswahili ili niweze kuwasaidia Watanzania wenzangu, kwa sababu ni video nyingi zimeelekezwa, lakini nyingi sana zinafundisha kwa Kiingereza, na ukiangalia sio Watanzania wote ambao wanafahamu kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nimejaribu kujitolea na kuelekeza hasa vijana wenzangu namna gani ambavyo anaweza akakaa chini akajitengenezea kipato cha sasa hivi na cha baadaye. Kwa mfano tukianza na cryptocurrency. Cryptocurrency ni fursa ambayo imekuja na ni teknolojia mpya kabisa ambayo itawawezesha watu especially vijana, na itawawezesha naweza kusema kuinvest, kuwekeza kiasi kikubwa ama kidogo, kisha baadaye anaweza kaona matokeo yake ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo ni namna gani ya kuwekeza, hayo mambo tutajifunza kwenye channel yetu. Uwekeze kitu gani, uwekeze nini, cryptocurrency ni nini, hayo masomo yote yatatoka kwenye channel yangu. Kwa nitakuwa na post series hasa nitaanza ni nini maana ya cryptocurrency. Ukisikia cryptocurrency uweze kujua ni nini maana yake, kwa sababu siwezi nikaanza na namna moja kwa moja unatengenezaje pesa halafu hujui nini maana ya cryptocurrency. Nitaelekeza namna ya kujua cryptocurrency ni nini na coins ni nini. Najua watu wengi mmesikia kuhusu bitcoins, kuhusu ethereum, kuhusu dogecoin, kuhusu xrp, kuhusu cardano na crypto nyingi zaidi, lakini je, ni nini hasa? Na nini, kitu gani kinapelekea currency zinapanda, kitu gani kinapelekea currency zinashuka, kama jinsi unavyoona graph hapo kuna kupanda na kushuka. Yote hayo nitaelezea. Kwa hiyo kaa tayari kabisa kwenye series zetu ambazo zitafundisha na zitaelekeza ni kitu gani cha kufanya ama kitu gani cha kufuata. Pia baada ya cryptocurrency nitaelekeza kidogo na forex, uweze kujua ni fursa gani zipo kwenye upande wa forex pia, ambapo unaweza ukatengeneza kipato cha kila siku. Kwa hiyo karibu sana, subscribe hapo kwenye channel yetu hapo chini, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video nitakapo post. Pia usisahau kushare, mshirikishe ndugu yako, wanasema kitu kizuri kula na mwenzako, kwa jaribu kumshirikisha mwenzako
aweze kupata moja mbili tatu za haya nitakayoelekeza. Karibu sana.